Ukame ni njaa, jua lingi sana na nyumbani hamna kitu. Sasa unajimudu vipi mzee? Jimudu kwangu ni makaa. Ndio kujimudu kwangu. Kabla makaa siwezi kupata kula. Kwa siku watengeza pesa ngapi kwa makaa? Sengine naweka kama ugunia wili utatu. Haina pata chakula tu. Unatoa wapi mti? Mti natoa huko msituni. Hakuna hatari msituni? Ah, hatari iko nyingi. Hatari nyingi msituni. Msituni kuna nyama wengi. Kama? Hata ile machui pia iko. Uogopi? Togopaji kasa na omu nafata upate unga.